nikijiuliza sana, hivi Mbongo ni nani? Mbongo, Mtanzania sawa, anajulikana Mtanzania, anajulikana. Ila Mbongo ni nani? Sasikia, Mbongo kwanza ni binadamu. Kwanza sio binadamu, ni kiumbe tofauti na sisi binadamu wa kawaida. Kwa sababu Mbongo anaweza kukuuliza swali ambalo anajua kabisa wewe hulijui, na yeye mwenyewe halijui, ila anataka kujua kama wewe hujui. Unaweza kukutana na Mbongo barabarani kama akakuuliza tu vizuri, bro, samahani, nisaidie kuangalia muda hapo, imefika saa ngapi? Ukamwambia saa tatu. Saa tatu? Saa tatu imefika saa ngapi? Wewe utaka ifike saa ngapi? Si saa tatu imefika saa tatu? Au utaka saa tatu ifike saa nane?